Hi guys, welcome to my YouTube channel. Nikiwa hivi, niko katikati ya wasanii. Niliwaambia nitawaletea hawa wasanii manze na watupee collab hata kama bila beats. Kitu ya kwanza, subscribe, comment, share and like. So leo tumepatana reality. Tunaongea vitu real. Hatufanyangi stories zingine but ni reality. So niko hapa na wasanii wawili. Spata King na huko side nyingine. Nancy Macheda. Wacha mimi kwanza ndawaimbia yangu, ndo nyinyi muimbe yenu. Sasa mimi nitaanza hivi. Kama haiwezi, mnasema tu haiwezi. Director, igwaje? Ndaanza. Mboni jafka po chicho wa mashakani, nimbali we ulipo na sijui uhali gani. Hapo nimemaliza hivo. Hatutaendelea sana, bro. Tupee mistari sasa. Adi. Ngoja kwanza. Ambia mafans wako kwanza kitu before. Hii ni ngoma ingine kali na kam. Ni collab, si ndio? Yeah. Ni remix. Yeah. Madam uko ready kwa remix? Yeah. Sawa, nipe twende. Mimi ni rima na lima kama shamba. Ngoja bro. Bro ngoja haraka. Hii kitu haina haraka. Anza hivi. Nataka unipe intro. Intro yako kwanza. Spata King, wow, sivyo ni hizo. Twende. Yeah. Hapa hivi kuna msani mwingine genje tumekama round tu. Anaitwa Spata King. Ready kukanyaga mistari. Ati, mini rima na lima kama shamba. Kijani nikitoka na jipini kama ganta. Napenda super akiwa nikishika mapaja. Napenda stingo kwa kiti sipeni kwa kitanda. Ati, mini Nancy Macheda. Uneza ni follow up on Facebook kwa Nancy Macheda. Na wamba muendelea kulike na mni support. Ati ni mchana nimedunga luku yangu ya mtaa nipate masake, nimedunga gwanda yangu ya idha daktari usiku na kutubu vizuri unasa ugonjwa wako. Suri sima juju ni kademka nighters, kanasti kila night. On the other side na washika kono atemea mistari na baki ni story ya The Citizen. Wanabari wanachukuliwa na habari kabla wachukua habari. Mm-hmm. Ati huyu manzi ameiva na mcheki na jina niyo Nancy na jua amebeba na vile eko fiti na daiku mteka juu ye ni imali na daiku mbeba. Ati nimemoka nimefika dirotejo kuwapeleka na mokwa ndomba kina riba mtamza kubanja. This time I'm not beating around the bush na hit the nail on the head. Is a story behind Boni Jangia Day. Ini ndenga lazima ni nyambishe, kijani na manduru ni lazima kachachishe, na mezika matisa lazima kashibishe, na vitu tamutamu na bado chafu chafu. Ati nimemua kuna jeshinifu la kutuwa form, mamuri yote undercover na wapiga kitu mabani na watemo wanarudi kwao. Jeshi ni wrong tunawashika adi kwa brain tunawakilisha. Yutumana nasema pangungu nezilipadi keja na mshika na mpanga na mrudisha adi moshadha. Ati mini mfine things kama uda, sika kinanjeri, jeshi ya kurok na wababas. Jeshi ni wrong tunawashika adi kwa brain tunawakilisha. Rada ni chafu, hakuna kuwachocha, najua umechoka, hakuna kujichocha. Na rada imeiva ni najua unajichocha, na bado uko haina, najua umesota. Ai, cheki najitupa kujishika, alafu zimeiva, hakuna kujichocha, yo. Ati ijeshi na nibamba design na kami na mok na steam ya shashi na pata foreign zangu zikilandi. Wana wapanga wakithani wananipanga. Mimi mama yao queen of the gang. Don't try me. Ntakulani ukulenyasi miaka saba kama Nebukadineza. My haters nikiomoka mnatalk at me back. Itaba kimebaki nyumangu so that you can always talk at my back. Ai, chiki ni spata na vile nimekam kuwapata. Jumi ni kofiti kushika tumapaka. Mangoko wanahaga ni kama wanataka. Ai, chiki ni mtindo wakuatubata. Mistari kalikali kama King Kaka. Jonye umeiva kuvuta tumafuaka. Yo. Ati mtani gedho kondo riba zilianza. Tukishika malokale kabla mashashula zimukalize. Nimemua kuna jeshini fla kutuwa form. Mamuri yote undercover na wapiga kitu mabani na watemo wanarudi kwao. Sawa pia minaleta yangu. Mini jeshi jinga ni wale tunakuja tuna. Director mini msani kauja ijua mazee mazee. Mina kwanga msani mazee mini mesema thanks. Lakini next time by that tumekosa beat. Ingoma nataka tuishikanishe. Wewe ushikanishe na huyu. Na watafuta mushikanishe vizuri. Hata kesho naweza watafuta ni wape time. Alafu tutafute instrumental. Sindio? Tui present. Ingoma tunaweza imba na tuitoe. Sindio? Mm. Umesema unajita nani? Nancy Macheda. Imagine hii ni Nancy Macheda. Ule deo mwenye manaza alifanyia hiyo kitu. Balazi alimfanyia hiyo kitu na akasema amtaki manze. Kama mtu uko pale na unataka kusupport huyu dem manze, just nipigie tu simu kwa 07 25 366
28. Ukitaka Steve bado nipige kwa hiyo namba inapita tu hapa chini ya screen by that to support Jeshi. Bro, uko ready tupangane siku moja tufanye collab na huyu demu mshikanishe kabisa tutafuta instrumental. Alafu bado tu display huko nje. Eh, niko fit. Uko fit? Uko free? Mm. Ukuwe busy sana. Niko fine. Leo tuongee. Nangoja. Leo tuongee story za manasi. Tunaongea story za mtu mwingine. By the way, Steve ni kazi poa. Pia mimi nimeshukuru, nimesema ni kazi poa. By the way, wasanii hujituma manze. Hii jitumeni, mchape kazi na tuendelee. Uko na kitu kuambia mafans wako pale? Eh, mimi by the way mimi naweza washow tu. Okay, umeambia wa kusupport, si ndio? Mm. Umesema IG unajiita? Facebook Nancy Macheda. Nancy Macheda. Hatuko loyalty test, hatuko na manaza hapa. Bro, piga intro yako tumalizie kipindi tukienda. Sasa wakuite nani, wakutafutaje, wakufanyie nini? Nite Spata King. Nitafute FB Spata King, YouTube Spata King, IG Spata King. WhatsApp namba yangu ni 0114894329. Mnaweza mtafuta kwa hiyo namba, bado ndaipini hapa chini. Na mimi nimesema asanteni sana, kama bado wewe ni msanii na unataka kaenda vibasee, tupige tu.